mkubwa zaidi kwa mambo ya elimu ya watoto yetu. Mwaka ujao mwezi ujao ukianza na mtaji kutakuwa na shida mengi, changamoto kubwa zaidi kwa watoto. Kuanzia primary, secondary hata chuo kikuu, watoto hawajui kama wataweza kusoma. Hiyo ni shida ya hao watu. Upande wa matibabu vile vile kuna shida mingi zaidi. Ushuru zimezidi. Ushuru zinaongezwa kila siku. Ushuru inapanda. Wakati mwingine sasa watu wananiambia mimi ati afadhali wachukue mshahara wanipatie mimi kodi. Kodi ni kubwa kushinda mshahara. Wewe chukua mshahara unapata mimi kodi. Je, hiyo ni ongwana kweli? Si ni ongwana kweli? Si watu wanahangaika sana? Walisema, mambo ya hasla, mama mboga, jua kali, yote ilikuwa ni takataka. Hiyo lugha ilikuwa ni porojo tu. Nilikuwa ni kama kunyamba kwa punda. Sasa ushuru unapandishwa kila siku. Sivyo? Jamaa wameshindwa kuendesha hali uchumi sawa sawa. Sasa wanaanza sasa kujaribu kuuza mashirika ya serikali. Mashirika ya serikali wanataka kuuza. Wameshauza zingine, wametoza ushuru. Sasa wamesema hii kampuni hii tutauza, hii tutauza, KISII watauza. Pipeline watakuuza. Tumesema hiyo tunakataa. Tukatae. Ungepo nasema tukatae, nione mkono hapa. Nataka nasema hiyo sisi wa Kenya wamekataa. Mali yao isiuzwe kwa watu binafsi, ibaki chini ya miliki ya umma. Zile ambazo zinaitwa strategic institutions kama Kenya Pipeline Corporation zisiuzwe kwa watu binafsi. Manake wale ikiuzwa kwa watu binafsi watatafuta watatafuta faida na bei ya mafuta itapanda juu zaidi. Sasa tuna habari ya kwamba bei ya mafuta katika soko ya ulimwengu imerudi chini. Sasa natakana mwezi huu wapunguze bei ya mafuta na shilingi 45 kwa lita. Sio ati shilingi 5, shilingi 10 peke yake. 45 au 50 kwa lita. Manake bei ya mafuta imerudi chini kabisa katika soko ya ulimwengu. Sawa. So mimi nataka kwa nimefurahi. Nimeona vijana hapa wameweka kofia ya ODM. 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 Sasa tumeanza harakati ya kufufusha chama cha ODM. Nataka vijana waingie ndani ya chama cha ODM. Waingie ndani. Mwaka ujao mwezi wa 4 tutafanya uchaguzi. Mimi ndakuja hapa Kajiado mwezi ujao. Nitakuja hapa kuzindua mambo ya kusajilisha watu ndani ya chama cha ODM. Vijana